Yamekwisha sasa, heshima iko wapi? Ulipotoka shamba kuingia mjini, mimi nimekuona, uwezi kunitisha. Kujikoa mikoko na kudharau wenzio, yeye umeonyeshwa adabu na heshima. Asante sana. Babu Owino. Asante sana vijana ria, vijana ra, vijana tibim, wazee warembo ha, wa mama mwe. Asante sana baba, karibu sana hapa Jacaranda pamoja na Rais Uhuru Muigai Kenyatta. You are a man of your word, mad respect. Kuanzia leo hii Jacaranda ground inaitwa baba ground. Asante sana. Sasa DJ piga mzuri. Nataka ndugu yangu Uhuru Kenyatta na Kalonzo Musyoka waje hapa mbele.